Hii ni CELEB Africa TV. Kwenye upande wa michezo bado tunaendelea kuzungumza kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo klabu ya Yanga ushindi wa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Coastal Union ugenini huko Tanga uliifanya klabu ya Yanga izidi kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku ikifikisha jumla ya pointi 32. Lakini matokeo hayo hapana shaka yamezidi kuongeza matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu, baada ya kulikosa taji hilo katika misimu minne mfululizo iliyopita, baada ya kutafuna mfupa mgumu dhidi ya Coastal Union, huku masimu wao klabu ya Simba ya walipasuka 1-0 ugenini dhidi ya Mbeya City, ambapo Yanga sasa imebakiza mechi 7 ngumu ambazo kwa kiasi kikubwa zitaiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu, huku ikiwa inafanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo hiyo yote. Lakini vile vile klabu ya Yanga wameendelea kusaka ubingwa wa ligi kuu baada ya kuwalaza Chali Polisi Tanzania kwa goli 1-0 huko mkoani Arusha, ambapo mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Sheikh Abeid. Klabu ya Yanga waliibuka mabingwa kwa kuwafunga bao 1-0 Polisi Tanzania. Lakini tukielekea kuangazia mahasimu wao ambao ni klabu ya Simba, inaendelea kupitia wakati mgumu baada ya kulazimishwa kwa sare na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Huu ni mchezo wa pili kwa klabu ya Simba kupata matokeo mabaya baada ya wiki iliyopita kupokea kipigo huko mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City. Hii ni CELEB Africa TV. Kwa habari za michezo, subscribe, comment na like kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter at CELEB Africa TV. Mimi ni official Mariam ambaye na make sure na kupa zile updates zote kwenye upande wa michezo na burudani, hasa kwenye msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Karinondo amezungukwa, Aucho wanaondoka Young Africans. Sasa Ambundo Dixon, pasi nzuri ya Saidoni Bazokiza. Fisto Mayele amechanja mbuga, pasi ya kwanza kigusa mzuri, kamzunguka Mohamed Manga, kalala Fisto Mayele, yuko kwenye bao Ambundo! Karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali na aliingia sabu kipindi cha pili. Hakuvimba yote mapaja Dixon ya Mbundo, bali aliwanyanyua viteni watoto, mashabiki wa Young Africans. Super build up. Ni yeye mwenyewe ambaye alianzisha mwendo, ukapatikana mwendo kwa kalala Fisto Mayele. Kaza mwendo akatembea na aliofia kumgusa Mohamed, akaja akaumaliza mwendo Dixon Ambundo. Mikimbio mizuri katika nyakati sahihi kabisa, Dixon Ambundo 1-2 safi kabisa na Fisto Mayele. Wananchi Young Africans na wili ya katika dimba hili. Tazama kama Manga alimsubirisha sana hivi Fisto Mayele, ika mpira uliopigwa kule pembeni kabisa. Ni raha kwa mashabiki wa Young Africans.